Naji la CAF Ahmed Ally akiwa anazungumza na sisi hapa kuhusiana na situation nzima ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Umesikia taarifa ya wachezaji almost watatu utakosekana, lakini wengine kwa taarifa zilizopo tena official ni kwamba wataendelea kuwepo. Kesho Valentino Noma atakuwepo uwanjani. Tuachane na ukaribu na urafiki wa Simba na Al Hilal. Sio kwa mara ya kwanza, sio mara ya pili, inawezekana zaidi ya mara mbili wanacheza. Lakini hebu tujaribu kuangalia hizi friendlies za Simba ambazo zinaonekana zina nguvu sana. Sio nyepesi kwa sababu kama kwa maelezo ya Ahmed Ally nilivyomsikia vizuri anasema kwamba watafanya friendly nyingine au watacheza mchezo mwingine wa kirafiki ambao kiwango au class haitofautiani na Hilal. Sawa? Pamoja na kuanza vizuri wanafanya wanacheza michezo ya kirafiki kama hii, ni kwa namna gani inaenda kuongeza ile tunaita morali kwenye kikosi chao, lakini pia namna gani ambavyo inaenda kuongeza utimamu ndani ya Simba ambayo kwa msimu huu tunaweza tukasema ilianza vizuri. Mimi naamini wanaendelea kuboresha kwenye kile ambacho wanataka kukiona msimu huu. Unajua wamekuwa na pre-season ambayo watu hatujapata nafasi ya kuiona. Wamekuja kwenye mashindano, mechi ya Simba Day kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii, mechi mbili za ligi. Unaona kabisa ni timu ambayo inaenda kwenye njia nzuri. Mechi nyingine ya kirafiki, mechi kubwa, mechi ngumu vile vile. Ukiangalia kwenye squad yao wanakosa watu watatu tu ambao wameenda kuitumikia national team, ila wengine wote watakuwepo kwenye mchezo. Baada ya hapo ndo safari za watu wengine kwenda kwenye majukumu ya national team yataanzia hapo. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao kuna kitu wanakitaka kuelekea msimu huu, na moja ya kitu wanachokihitaji ni kupata ubora wa wachezaji wao, wale ambao wanaamini ndo silaha kubwa ya mafanikio kwenye msimu huu. Wanauhitaji ubingwa. Unapataje ubingwa kama unakuwa huna timu yenye ushindani? Kwa hiyo lazima watu wacheze sana, lazima watu wajitoe sana. Hii ni kipimo kingine kwa wachezaji. Unajua Mwalimu Fadlu anatumia hii michezo kama sehemu ya kuskani watu wake. Tukiwa tunacheza mechi yenye ukubwa huu, nani anaweza akaperform kwenye daraja kubwa? Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo ni kipimo cha wachezaji, ni kipimo cha kocha Fadlu kuelekea kwenye mashindano ambayo yako mbele yao, kwenye mechi yao ya kimataifa dhidi ya Tripoli. Ni moja kati ya mechi ngumu. Unajua tunaweza tukaiweka kwenye class kwamba Simba ni bora kuliko Tripoli, ila likija swala ni uwanjani, pale ndo kumekuwa kuna utofauti. Yani inaweza ikabaki klasi ulionayo alafu watu mwisho wa siku akakuwa outshine. Unajua ukiangalia kama mechi ya jana Las Palmas dhidi ya Real Madrid, yeah sure, nje ya uwanja tayari tunaweka Madrid ameshinda, tukienda uwanjani kina tofauti cha tofauti. Kwa hiyo ndio hicho ambacho Simba wanajiandaa nacho. Tunataka kutengeneza timu ambayo kwenye mchezo wowote ule anayepata nafasi anatakiwa kudeliver, kwa sababu tunahitaji mafanikio msimu huu. Okay. Sawa, Hans, kuna faida au kuna hasara yoyote ya kuwa na michezo katikati ya ligi? Kwa sababu ligi haijamalizika na bado michezo ipo ya kutosha na ndo kwanza ligi imeanza. Kuna faida gani na hasara gani za kuwa na michezo tena migumu katikati ya msimu ambayo pia sio michezo ambayo ina umuhimu sana kwa sababu ni friendlies? Mimi nadhani kuna faida zaidi. Unajua Simba wamesajili wachezaji 14 wa kigeni. Yaani ni wachezaji wengi sana. Uzungumza karibu robo tatu ya timu ni wachezaji wapya. So mwalimu ana struggle kupata chemistry ile ambayo inahitajika. Na ili kupata chemistry unahitaji kupata mechi. Yaani wachezaji wacheze mara kwa mara, wacheze mechi za ushindani mara kwa mara ili waweze connect vizuri. Yaani chazao ajue movement za Wesu Wesu, lakini pia Wesu ajue movement za Mkwala, Mkwala ajue movement za Kapombe. Unahitaji mechi nyingi mara kwa mara watu wacheze. Kwa hiyo Simba anachokifanya sasa hivi ni kutafuta hizo game tough. Yaani kwa sababu ana mechi ya kimataifa ambayo ni tough na kukutana na timu ya Kiarabu. Kwa hiyo anatafuta opponent ambaye anaendana na yule mpinzani ambaye watakutana naye. Na hapa ndo unampata Al Hilal wa Mdumani, kwa sababu Simba na Al Hilal ni kama kuna ushirikiano wa muda mrefu, wanaelewana. Kwa hiyo ni rahisi kusema okay tupige game tujipime, kwa sababu nao Al Hilal wanakwenda kucheza ligi ya Mauritania, umeona? Kwa hiyo nao wanahitaji kupata games ili kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na faida kwa timu zote mbili, yani kitimam, kuangalia intensity level yao iko vipi, fitness level pia iko wapi, endurance yao kutana opponent ambaye ni mgumu, lakini pia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaconnect wakati wanazuia dhidi ya opponent ambaye ni mgumu, jinsi gani ambavyo wanaweza wakawafungua au wakawa unlock Al Hilal ambao wana defense nzuri kulikweli. Kwa lazima upate games kama hizo, zinakujenga kulikweli. Okay. Na labda kwa kuongeza tu kwenye alichoongea Hans,
Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye karibu timu zote za mpira. Mara nyingi sana kuna zile zinaitwa closed door friendlies ambazo lengo ni kuhakikisha kwamba unaleta kikosi kizima up to par, kwa sababu una squad ya wachezaji 18 mpaka 23 ambao unawatumia kikawaida kabisa. Hakuna injuries, hakuna wachezaji wenye issues mbalimbali. Utatumia sana sana wachezaji wamekuwa wengi sana 16. Kwa hivyo okay, there's almost an entire squad ambayo haichezi kabisa. And mind you, hizi ni timu ambazo zina wachezaji 30. Kwa hivyo una kundi la wachezaji ambao lazima uhakikishe kwamba wanapata ushindani. Sasa unajua kile ambacho mtu anakiingiza kwa kucheza mechi za ushindani hakilingani na mtu ambaye anacheza mechi za kirafiki, kwa sababu mindset ni tofauti. Pale ambapo mtu anajua kabisa kwamba hapa kuna point 3 at stake, hapa kuna kuqualify kwenda hatua inayofuata at stake, hapa kuna hii ni friendly tu, akili ya mchezaji inakuwa ina switch. Kwa hiyo mechi kama hizi huwa zinatokea mara kwa mara, na lengo ni kuwapa faida wale wachezaji ambao bado hawajaingia katika ushindani wa ku accumulate dakika za kutosha katika mechi za ushindani. Kwa hivyo hii tofauti yake tu ni kwamba imetangazwa, imekuwa well publicized, labda itaonyeshwa kwenye TV, labda mashabiki wataruhusiwa, lakini kama hizi huwa ziko nyingi tu ambazo watu hata hawaambiwi nini kinachoendelea. Yeah, nakumbuka pia jana tulikuwa tunazungumza kwenye ule mjadala ambao ulikuwepo pandani kuhusiana na tuko tunasema kwamba Jeff anapenda wachezaji wa Kiingereza, lakini baadaye akanifafanulia. Tukazungumzia issue ya Ruben Loftus-Cheek ambaye pia aliumia kwenye michezo kama hii. Alienda Marekani na Chelsea akaumia kule, na mwisho siku hatukumpata Ruben Loftus-Cheek wa yule Chelsea ambaye tuko tunamfahamu. Pengine sometimes japokuwa tunaelewa faida ni kubwa kuliko hasara, ikitokea issue kama hiyo sasa timu inaathirika kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna wachezaji sometimes mwisho siku ndio wachezaji ambao tayari inakuwa ni selection ya kocha panga pangua. At the end of the day, haya ni maisha ya kawaida kabisa. Yaani kuumia ni risk ambayo ipo, na ndio maana wachezaji wanakuwa insured, lakini pia teams zinalipwa fidia kutokana na majeraha. Kwa mfano nadhani unafahamu utaratibu wa FIFA wa kucompensate wachezaji pale ambapo injuries zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo injuries ni sehemu ya maisha ya mchezaji. Lakini sasa ni mpaka itambulike kwa ya FIFA. Kwa mfano nakumbuka issue ya nani aliumia kama Vinga na wachezaji wote ambao waliumia kwenye World Cup. Kwenye World Cup ya hata kwenye hii Euro iliyopita hii. Michuano ikiwa inatambulika na FIFA ndo nalipo. Ukiwa haitambuliki. Yeah, of course si ndio nakwambia kwamba football ni contact sport. Na mchezaji anapokuwa anaingia kwenye uwanja wa mazoezi, never mind mchezo, kwenye mazoezi mtu anaweza kaumia. Kwa hiyo ziko at the end of the day, mchezaji una mkataba na klabu yako, kwa hiyo klabu yako itaendelea kulipa kama umeumia. Kwenye mazingira ya klabu, issue ya wewe kurecover na kupona ni juu ya klabu pia. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida kwenye timu ya mchezo. Okay, sawa. Simba hao watacheza kesho dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman, moja kati ya timu ambazo zimejenga mahusiano mazuri sana sana na Simba kwa kipindi cha misimu almost 4-5 sasa inaelekea. Kumbuka nyakati ambazo walicheza Simba Super League hapa, wakacheza michezo mingine kadhaa ya kirafiki na michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya vilabu ambavyo vina mahusiano mazuri sana na klabu ya Simba. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.